Hello, habari. Karibu tena katika channel yetu ya Nondo za Kidijitali. Tunaendelea na session yetu ya copywriting. Kama ulipitwa na tutorials zilizopita, rudi hapo juu. Tulijifunza copywriting nini, tukaangalia misingi ya copywriting, na leo tunaendelea mbele. Kwa hiyo ili usipitwe na session zingine, please don't forget to subscribe, kushare, like and comment. Leo tunakwenda kuangalia njia tatu za kuandika headline inayouza. Hizi ni njia ambazo nimekuwa niki apply nyakati zote na zimekuwa zikifanya vizuri sana katika copy ambazo ninazoandika. I'm giving the experience ambao always ninaitumia. Ukitumia hizi njia zitakusaidia. Sawa, hakuna mtu ambaye atakulipa kwa maandishi ya kushawishi. No one will pay you. Ya kupasa uandike nakala ambazo zinahitajika sana. Kuna nakala ambazo ni maalum, ambazo hizo ukiziandika utapata pesa nyingi tu na pesa nzuri. Nimeona vijana wengi wakitamani kuwa copywriter. Sawa, ukitaka kuwa copywriter lazima kwanza ujue unataka kuandika katika which kind of business ambao wewe una target. Je, ni B2B, business to business, au ni B2C, business to consumer? Then baada hapo chagua niche ambao utakuwa una deal nayo. Kwa hiyo nakwambia hivyo, copywriting is too noisy, ni kubwa sana. Kwa usije ukaingia katika uwanja ambao yakawa ni maji ya shingo na usione matokeo chanya. Kumbe wewe haujajua unataka kuingia katika biashara hipi, ni B2B au B2C. Then choose your niche, fanya mambo yako sawa na mambo yataenda fresh. Sasa tuangalie njia tatu za kuandika headline inayouza. Sawa, ikiwa kichwa cha habari ni duni, hakina mashiko, hakina mvuto, my friend, nakala yako haitasomwa. Na kama nakala haitasomwa, hiyo huduma au bidhaa haitauzika. Tafsiri yake ni fupi tu, utakuwa umefeli katika uandishi wako. Tafiti zinaonyesha watu 8 kati ya 10 husoma vichwa vya habari. So ni kama 80% kati ya 100. Lakini ni watu 2 kati ya 10 ndio watakaosoma copy yote. Hii ina maana kwa 80% ya vichwa vya habari havina nguvu ya kutosha kushirikisha wasomaji, na hii ni habari mbaya kwa copywriter. Kama hataweza kuandika kichwa cha habari kinachouza, utakuwa unaangukia katika 80%. Lakini za leo nakuletea njia ambazo mimi nimekuwa nikitumia na a lot of copywriter wazuri wametumia, na ina work kusudi usije kuangukia katika hilo dimbwi. Okay? Njia ya kwanza, nyakua usikivu wa msomaji. Grab the attention of the reader. Ikiwa hauwezi kuchukua umakini wa msomaji, hakuna kitu chochote ambacho unaweza kufanya katika copy yako. Kwa nini? Kwa sababu the only place ambayo utachukua usikivu ili msomaji wako aendelee kusoma hiyo copy yako ni kwenye headline. Kama headline haiwezi kuchukua usikivu, tafsiri yake hawezi kuendelea kusoma hiyo copy. In short, it's over. Utakuwa umefail. Sasa ufanye nini ili uweze grab that attention? Sawa, ufanye nini uweze kuchukua kunyakua usikivu wa msomaji? Jambo la kwanza, tumia maneno ya kuvutia. Sawa? Lakini jambo la pili, unda ndoano ya udadisi. Curiosity. Sawa, mfanye msomaji wako hawe na hamu ya kusoma nakala yako. Mfanye msomaji wako aende beyond the scene, yani atake kujua kwamba nyuma ya pazia kuna nini, kitu gani ambacho kipo katika copy. Sawa, lakini jambo jingine, vichwa vya habari viwe too short, zisiwe too long. Sawa, ikiwa too long haiwezi ku grab the attention. Mfano, tuangalie mfano vya vichwa vya habari. Sawa, okoa 50%. Sasa imeisha hiyo. Sawa, maybe okoa 80% sasa.
Do you think kwamba msomaji hatotamani kusoma, kwamba ajue 80% au 20% ambao anaokoa kuna nini ndani huko? Atafata, ataflow, atasoma. Au pata punguzo la 50% ya ununuzi wako wa kwanza, atasoma. Kwa hiyo imegrab attention, imempa curiosity, kichwa ni kifupi, kinaeleweka, sawa. Kwa hiyo inafanya msomaji achukue zile hatua zote za msingi za kutaka kujua hiyo copy ndani yake kuna kitu gani. Au mfano mwingine, jiunge na orodha yetu ya barua pepe na upate usafirishaji bure leo. Umesikia? Usafirishaji bure ni leo, sawa. Unajiunga na barua pepe, unaweka oda yako. Kwa hiyo ukiangalia curiosity ipo, mtu anatamani endelee kuangalia kitu gani kilichopo humo ndani. Jambo jingine la kuzingatia la pili ni unda waraka katika vichwa vya habari vyako, sawa. Unda waraka. Ikiwa maybe unaandika ofa, sawa, lakini uonyeshi ofa yako inaisha muda gani. Yaani msomaji haoni shinikizo la kununua, maana anaona ofa iko pale ni milele. Kwa hiyo unda waraka kwa kuunda ofa. Ofa itaisha kesho au nafasi zimebaki chache. Tuangalie mifano michache hapa. Usafirishaji bure. Ukikamilisha ununuzi wako ndani ya dakika 15, within 15 minutes unapata free transportation. Umeweka emergency, sawa. Au unamwambia usafirishaji wa bure kwa maagizo zaidi maybe ya $300, ofa itaisha tarehe kadhaa. Kwa lazima ofa hiyo ina limit, inajenga emergency, sawa. Kwa hiyo moja inafanya msomaji na kuwa na curiosity kujua, ina grab attention, headings short. Kwa hiyo ukiandika hivi lazima hiyo copy yako iuze. Jambo jingine la kuzingatia la tatu na la mwisho, fanya vichwa vya habari vyako viwe na nguvu. Sasa hii utafanyaje? Kwamba headline yako iwe ina nguvu, sawa. Onyesha pendekezo la thamani. Maanisha nini? Sometimes katika kichwa cha habari zungumzia faida ya huduma yako, msomaji atapata nini, sawa. Lakini vile vile kutumia maneno ya nguvu huchochea majibu ya kisaikolojia au ya kimiemuko. Tushawahi kujifunza kwamba moja ya sababu 3 ambazo mtu yote ule ananunua, sababu moja hapo ni sababu ya kimiemuko. So use this one, sawa. Mfano kuzungumzia juu ya kuonyesha faida, si ndio? Kufanya kichwa cha habari kiwe kina nguvu. Mfano, nafaka yenye afya ambayo ina ladha nzuri sana kwa afya yako. Umezungumzia kuna faida za kiafya hapo, sawa, lakini kichwa cha habari kiko very strong, kimebeba aina namna zote 3 za msingi. Ina curiosity, mtu atataka aendelee kusoma kopi yako, angalie hiyo nafaka ina vitu gani, na mchanganyiko gani, sawa. Kwa hiyo hizi ni njia hizi ni njia 3 ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuandika headline inayouza. Usahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Nondo za kidijitali. Tukutane katika next session. Koi za digital.